Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكال أتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت الأعلم الغيوب نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل بركة نبينا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين تنندلينا علم الفقه كتاب chetu مسائل المنتخبة جزء 5 leo tunaimaliza hapa Swali la 57. Akada rajulun, alifunga ndoa mtu ala mrati njiu wa mwanamke, walam yadukul biha, kisha asimuingilie. Akada rajulun, alifunga ndoa mtu ala mrati njiu wa mwanamke, walam yadukul biha, kisha asimuingilie. Thumma waladat waladan, kisha ule mwanamke, akazaa mtoto, pasinda kuingiliwa, wanasabatuhu, akamnasibisha ilama na akada aleha kwa wile mume ambaye alifunga na endoa. Mwanaelewa lakini, yani amzulia. Fahali yasihu hadha nasab, je itasihi nasabu hii. Fahali yasihu hadha nasab, je itasihi nasabu hii. Sawa, jawab, la thubutu nasabu huu, haitathibiti nasabu yake, lihadha la akidi, kwa huyo ambaye alifungiana na ya akidi, alifunga na endoa. Bila dukhuli na alaiha pasi na kumuingilia, menelewa, si kwamba mtu akiolewa tu basi ndo aweza kuzaa, aolewe kisha aingiliwe. Sawa, la thubutu nasabu, haitathibiti nasabu yake bihadha la akid, kwa huyo aliyofungiana na ndoa bila dukhuli na alaiha pasi na kumuingilia. Wa kaulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya mtume anasemaje, alwaladu lil firashi, mtoto ni watandiko. Maana ni pale alipolala baba na mama wakacheza zafa, umeelewa, akapatikana mtoto. Mwanaelewa lakini eh? Ai alwaladu yunsabu ila walidaihi almushtarikaini fi firashin wahidi, mtoto hunasibishwa kwa wazazi wake wawili, almushtarikaini walioshirikiana, fi firashin wahidi, katika tandiko moja, antwariki zawaji sharia, kwa njia ya kuoana ya kisheria. Manelewa lakini, alwaladu yunsab, mtoto atanasibishwa, ila walidaihi ilmushtarikain, kwa wazazi waki wawili, walioshirikiana, fi firashin, katika tandiko wahidi moja, antwariki zawaji nsharii, kutokana na njia ya kuoana ya kisheria. Walumuradu bilfirashi, huwasilatu zaujia, alkaimatu baina zauji wa zaujatihi. Huwasila tuzaujia ni kile kiunganisho cha uke na ume, alkaima, chenye kusimama baina zauji wa zaujatihi, kati ya mume na mkewe. Wa minshuruti zawaji sahihi, pia na kutokana na shati za kuoana zilizo sahihi. Wa minshuruti zawaji, na kutokana na shati za kuoana aswahihi zilizo sahihi. Antakuna almaratu, ili mke awe ni swahihi kuolewa sharti zake, antakuna almar'atu khaliatan min athari zawajin sabiki, khaliatan ni mwenye kuepukana, ni mtupu, min athari zawaj, na athari za kuolewa sabikin, kuolewa kulikotangulia. Pia awe min athari, ni khaliatan ni mwenye kuepukana, min athari hamlin sabiki, na athari za mimba iliyotangulia au ya mume aliyotangulia, vikosekana hivyo vyote. Fa idha thabata, itakapothibiti, anna rajula lam yadkhul ala almar'ati allati akada alaiha, itakapothibiti kwa mwanamume hakumuingilia mwanamke ambaye alifungiana naye akidi ya ndoa, fa inna nisbata alwaladi alladhi ja'at bihi la hadhar takunu nisbatan kadhiba, itakuwa ni nisba ya urongo, hakuna ukweli. Manaelewa lakini. Fa idha thabata, itakapothibiti,
anarajula kwamba huyu mume aliyomwoa lam yadkhul ala almar'a hakumuingilia mwanamke alati ambaye akada alaiha alifungiana na ndoa sawa fa inna nisbata alwaladi alladhi hakika nasabu ya kunasibishwa huyu mtoto ambaye jaati bihi amempata huyu mwanamke amekuja naye ila hadha rajul kumletea huyu baba watu ambaye akumuingilia takunu nisbatan kadhiba itakuwa ni nisba ya urongo si ya ukweli umeelewa walimu lakini eh wa hadhihi almar'at na mwanamke kadirtakabat ithman adhima ametenda madhambi makubwa wa hadhihi almar'at na mwanamke kadirtakabat amebeba ametenda ithman madhambi makubwa wa hadha maana kauli llahi azza wa jalla wala yatina bibiutanin wala wasije na uzushi yaftarina huwa na uzusha baina aidihinna wa arjulihinna kati ya mikono yao na miguu yao wala yatina wala wasije wasilete bibiutanin uzushi yaftarina huwa na uzusha baina aidihinna kati ya mikono yao wa arjulihinna na miguu yao fa ina maana hadhihi alaya hakika maana ya haya hii la yulhikna bi azwajihinna waladan min ghairihim la yulhikna wasiwakutanishe bi azwajihinna pamoja na waume zao wakamkutanisha waladan na mtoto min ghairihim mtoto asiyetokana na waume zao mwanaelewa lakini wa hadha wa kaulu jumhuri almufassirin na hii ndio kauli ya jumhuri ya wafasiri wa Qur'ani fa inna maana hadhihi alaya akika maana ya aya hii la yulhikna wanawake wasiji wakamkutanisha bi azwajihina pamoja na waume zao waladan wakamkutanisha mtoto mena ghairihim anayetokana na wasokuwa waume zao na watu wengine fa hadha wa kaulu jumhuri almufassirina hiyo ndio kauli ya jumhuri ya wafasiri wa Qur'an nafikiri limeeleka swali vizuri haya Swali la 58. Hal yuaridhu ad-dinu al-islamiyyu amaliyata nakli al-qalbi? Sawa. Hivi inapinga hal yuaridhu hivi inapinga. Umeelewa? Ad-dinu al-islamiyyu, dini ya Uislamu inapinga amalata nakli al-qalbi, kuugurisha moyo. Kutoa moyo wa huyu ukampa huyu, yawezekana hivyo kuhamisha moyo nakli al-qalbi, kuhamisha moyo. Sawa? Wa hal fi dini dalilun ala jawazihi? Je, na kwenye dini kuna dalili ya kujuzu hilo? Mimi nataka nife moyo wangu na pewa moyo mwingine anayekuwa nao mimi. Vyawezekana hivyo? Sawa. Aljawab. Ikhtisaran fil jawab. Kufilizika tu katika jawabu. Inna kullama haqqaqa khairan wa manfa'atan mashru'atan lil insani yakunu halala. Inna kulla ma akika kila ambalo hakika limethibiti khairan kuwa ni khairi wa manfaata na manfaa mashru'atan sawa lenye kuwekwa sheria mashru'atan nafikiri sawa lenye kuwekwa sheria ni sawa lili insani kwa mwanadamu ndio yakunu halala litakuwa ni halala wa kullu maana kila ambalo jala bashara limemvutia shari au limemletea shari sawa au bararan au lamletea madhara bila mujibin pasi na lenye kuwajibisha ulazimu wake yakunu harama litakuwa ni haramu narudia inna kullama akakila ambalo umeelewa tahakkaka sawa limethibiti ghairan kuwa ni khairi wa manfa na manfa alafu mashru'ata lilinsani umeelewa limewekwa sheria kwa mwanadamu yakunu halala itakuwa ni halala sawa au lenye kutakikana itakuwa ni nzuri wa mashru'a mashru'ata lenye kutakikana kwa mwanadamu umeelewa ni nzuri zaidi hiyo wa kullu maana kila ambacho jala bashara kinavuta shari kinaleta shari au dhararan au madhara bila mujibin pasi na lenye kulazimisha lenye kuwajibisha yakunu haram lawa ni haram kwani tulifanye wadafu allara na kuondosha madhara anil insani kumuondosha mwanadamu maksadun adhimu ni maksudi ya makubwa katika sheria mtu ana madhara ukamuondolea
wadafu udhara na kuondoa madhara anil insani kumwondia mwanadamu maksadun adhimu ni makusudia makubwa mimakasidi sharia katika makusudio ya kisheria al-gharra sheria tukufu ya Kiislamu eh li anal muhafadhata kwa kwamba kujafidhi alal hayati au kuwafidhi uhai alal hayati al-bashariya kuwafidhi uhai wa mtu minal ahdafi al-asasiya ni katika malengo ya msingi eh minal ahdafi ni katika malengo mele uzuri eh al-asasi ya kimsingi lidini kwenye dini yetu hii eh wakad abahal fuqahau wameruhusu wanazuoni al-mutaakhirun waliotangulia maelewa na kuludami kuigurisha damu kuihamisha damu ila al-marid kumpelekea mgonjwa wakad abahal fuqa wameruhusu wanazuoni al-mutaakhirun hao wa nyuma nyuma kidogo hapo na kuludami kuitoa damu kuigurisha damu kuihamisha damu ila al-marid kumpelekea mgonjwa au ilijuruhi eh au jeraha idha tawakafa kutakaposangaa inkadhu hayatihi ala hadha dam kuokoa uhai wake kwa kutumia damu hiyo ambiwa utoe umpe mwenzako atakufa bila damu toa umpe hakuna neno maneno lakini tunatafuta moyo hapo jawabu la moyo tunakwenda huko mbele tutaipata umeelewa hata la ukana damu mankula min khairi muslimi mpaka yafikia kwamba yajuzu kutumia damu hata kama yatokana na mtu asokuwa muislamu damu madamu itastiri uhai wa muislamu tutaichukua damu ya asokuwa muislamu sawa kama abahu baadhi uyuni mauta kama alivyozishisha abahu na kila baadhi uyuni mauta kuhamisha baadhi ya macho ya maiti ila unasikupelekiwa watu yantafiuna bia watanufaika na macho hayo mwenyewe kafa lakini jicho ikachukuliwa eh manaelewa lakini wastanadu wakategemea hilo ila alkaida tishariati alkaila kwenye kaida kwenye msingi wa sheria wenye kusema alwaruratu tubihul mahdhuratu dharura inaruhusu vilivyoharamishwa alwaruratu tubihul mahdhuratu dharura maelezo mazuri inahalalisha ikaruhusu kitendo kilichokuwa haramu madam kutapatikana kuondoka dharura ile eh wa idha kana damu juza min al-insan na itakapokuwa damu ni fungu ni sehemu ya mwanadamu wa idha kana til ainu udwan itakapokuwa jicho ni kiungo minu cha mwanadamu falima la yukasu hukumul kalbi ala khairihi min al-a'dha'i umeelewa ni kwa nini apafananizwi umeelewa hukumu ya moyo ala khairihi juu ya kiungo kingine min al-a'dha'i miongoni mwa viungo kama hivi jicho umeelewa walakin ma dhalika kulihi lakini pamoja na yote fala amaliyati nakilil kalbi matumizi ya kuhamisha moyo shurutun yana sharti nyingi zakaraha alfuqaha wamestaja wanazuoni fatlubuha nenda katafute zidi kusoma wala atakunu mustaghaniyan wala usiwe ni mwenye kujitosheleza bikalili minal ilmi na uchacho wa ilmu eh maneno lakini wasema ma dhalik walakin ma dhalika kullihi lakini pamoja na yote hayo fali amaliyati nakilil kalbi sawa matumizi ya kuhamisha moyo una shurutun yana sharti nyingi zakara hal fuqaha wameataja hao wanazuoni fatlubuha yatafute wala atakun mustahania wala usiwe ni mwenye kutoshelezeka bikalili minal ilmi na elimu chache eh inshallah Mwenyezi Mungu atujalie elimu nyingi eh wafauka kulli dhi ilmin alim na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi wafauka kulli dhi ilmin na juu ya kila mwenye ilmu kuna alimun fa'ilun mubalagha siwatul mubalagha kuna mwenye elimu zaidi kuna anayejua zaidi eh swali la 59 hal sufuri nisa'i fi shawari halalun am haramu maelewa eh asema hal sufuru je kudhihiri kujidhihirisha wanawake fi shawari barabarani halalun am haramu hili ni halali au ni haramu sawa jamani kujidhihirisha kina mama wamejipamba wamekaa hapo nje na viti vyao au watembea hivi hivi tu eh aljawabu yakulu Allah taala fi surati an-nur kullil mu'minina waambie waumini wa kiume yahullu min absarihim wafumbe macho yao waache kuangalia wanawake kulil mu'minina sema ya Muhammad kuambia waumini wa kiume yahullu wafumbe min abswari macho yao al aya sawa
Wakad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal murada kika maksudio idha balaghat atakapobelee mwanamke tu. Naam. Innal mar'ata. Innal mar'ata akika mwanamke idha balaghat atakapobalee tu la yahilu laha si halali kwa mwanamke huyo antakishifa min jismiha kudhihirisha au kujeka wazi kiwiliwili chake. Innal mar'ata akika mwanamke idha balaghat atakapobalehe tu sawa la yahilu laha si halali kwake yeye antakshifa min jismiha kudhihirisha kuacha wazi kiwiliwili chake illa wajhaha wa kaffaiha isipokuwa uso na viganja vyake tu illa wajhaha isipokuwa uso wa kaffaiha walidhalik na kutokana hilo kala alfukaha wamesoma wanazuoni afikihi anna badna almar'ati kullahu kwamba kiwiliwili cha mwanamke chote auratu ni uchi anna badna almar'ati kwamba kiwiliwili cha mwanamke kulluha kullahu kullahu chote auratu ni uchi illa alwajha wal kaffain isipokuwa uso na viganja viwili wa yara ba'dhu min alfukaha na wanaona baadhi katika wanazuoni fiki anna almar'ata tasturu wajaha atastiri uso wake idha khifatil fitna au stiri uso wake pia itakapoogopiwa fitna kama huo uso uliruhusiwa kuna fitna pia ufinike ni salama zaidi fukaha wamepata na hivyo umeelewa huo uso uliruhusiwa huo ikifikia kuna fitna kuna bwana mmoja haeleweki umeelewa pia ufiche tumeelewana lakini eh? Swali letu la mwisho hal yajuzu lil mar'ati an tashtaila bila amal tashtaghila kujishughulisha na kufanya kazi mwanamke kapata kazi benki kapata kazi manispaa kapata kazi TANESCO je kuna juzu kisheria aljawabu naam laisa ma yamna ul mar'ata shar'a min al amal hakuna kile ambacho kinamzuia mwanamke kisheria kufanya kazi laisa ma yamna ulmar'ata hakuna kile ambacho kitamzuia mwanamke shar'an kisheria minal amal na kufanya kazi idha kanat muhtajatan ilay itakapokuwa mwanamke anahitajia kufanya kazi lakini maamuraati hududi sharia lakini pamoja na kuchunga mipaka ya sheria inasemaje kwake yeye ndio hiyo ajistiri maana sio kujichekea chekea na waume tena huko bal kala ba'dhu alfukaha bali wamesaa baadhi wanazuoni inal mar'ata yajibu alaiha al'amal wajisa kuna lazim kwa mwanamke kufanya kazi hasa inal mar'ata kama mwanamke yajibu alaiha inapasa juu yake kufanya kazi idha tajatil umma utakapokuwa umma unahitajia kazi kufanywa na mwanamke kazi hiyo mfano daktari wa uzazi ni mzuri ayo mwanamke niyo basi tu ila amali itakapokuwa umma unahitaji ila amali min ikhtisasiha kwenye kazi ambayo atahusika nayo mwanamke la yusinu rijalu alqiyama bihi si vizuri wanaume hawafanyi vizuri wanaume kusimama na kazi hiyo ni kama kuzalisha umeelewa na mambo mengineyo wa hunaka amalun kathira na hapo tena kuna kazi nyingi yasunu ambazo mwanamke atazifanya vizuri wajibu antakuma biha nisa'u duna rijali na kuna pasa kusimama kwa kazi hizo wanawake kinyume cha wanaume katalimi lilbanati kama kuwafundisha watoto wa kike niyo basi watakiwa wafundishwe na mwanamke mwenzao tupate shaighati watatiibi na kuwapamba kama vile maharusini vindigan linisai wanawake wapambe na wanawake wenzi wao naam watatibibi watatibibi na kuwatibu ndio daktari unesi kupiga sindano mwanaelewa lakini wa amaliyati alwilada na kazi zile za uzazi pia watakiwa wasimamie wanawake wakunga na kila kitu fa ina almarata kama na tastati wanaweza antusihima isihaman sawa kuchukua fungu isihaman kuchukua ambako ni nini ijabia ni kwenye kupasa kuchukua fungu ijabia kwenye kupasa filu mujitama katika mkusanyiko wa watu umeelewa ijabia kwenye kupasa filu mujitama katika mkusanyiko wa watu wa hadha min jumla timana alhadith na hii ndio jumla ya maana ya hadith annisau shakaiku rijali kuna hiyo wanawake ni wenye kukaa ubavuni kwa wanaume wanawake ni wenye kukaa ubavuni kwa wanaume fala hadithu bathadithi yushiru inaashiria ila musawati baina rajuli wal mar'ati kwenye kulingana sawa kati ya mwanaume na mwanamke
lakini laisati fi jamii al-umuri, lakini si katika mambo yote, kama huwa maarufu, kama hilo linajulikana, ila inda al-muanidin, ila ni mbele wale wakinzani wenye kupinga, wal muslimina waislamu alladhina, wale ambao la yansha, ndio lam yansha, hawakukua, au ma taalimil islamia, sawa, lam yansha u, hawakukua ma taalimil islami, pamoja na kujifundisha uislamu hao. Sasa amna budi, manaelewa, lakini turudie. Fal hadithu yushir, hadithi inaashiria, ila almusawata baina arrajuli wal mara, kulingana sawa kati ya mwanamume na mwanamke. Lakini laisati fi jamii al-umur, lakini hawalingani sawa mwanamke na mwanamume katika mambo yote, kama huwa maarufu, kama linavyojulikana hilo, ila inda al-muanidin, wanaopinga uislamu, sawa mwanamke na mwanamume sawa, wewe umeelewa, wal muslimina alladhi, na wale waislamu ambao pia lam yansha uma taalimi alislamia, hawakukua pamoja na kujifundisha uislamu, pia wasema hivyo. Wallahu alam biswawab. Nas'alullaha yaj'alana ulamaa amilin, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wana wazuoni wenye kutumia ilmu zetu. Wala ja'alana, asitufanye sisi ni ulamaa ghaira amilin, ni wana wazuoni wasiotumia elimu. Wala juhalaa muaridhin, wala wajinga wenye kupinga tu Uislamu. Allahumma amin. E Mola wangu wa haki kubali, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Alhamis tutaanza juzu ya sita ambayo tuamaliza vitabu hivi inshallah.